Mrembo, chumba, mambo. Niambele ya nyumba. Yote yote. Hivi, mbona uko na salaha wewe? Yaani kama, yaani mtu akikwambia mambo unafikia basi shida kutongoza. Eh? Au una shida? Mimi nitongoze naye, simkosi watu. Labda wewe una nini wewe? Labda wewe una nini? Labda mimi nikusikukutongoza wewe. Kwa kitu gani labda unachokuona tu adimu. Ah! Yaani una kei wewe. Wewe mimi naingia mashine. Alafu mwenye mwanaume mjali. Sasa wewe, yani umetulia. Hebu nisikize. Hivi wewe nikupeleke wapi laba wewe? Kishulo mundu wewe, kibiongo wewe, eh? Kibongo wewe nikupeleke wapi? Kisi ulivyo hivi. Nikubebe wapi? Mimi sitaki kubebwa bwana. Sasa mimi mwenye nabebwa. Mifupa mitupu wewe. Asante. Sawa wewe mnyama lakini mnyama uzembe. Ah bwana mfupa. Wewe mwenyewe zakao kwa shaba tayari ushaungua. Magonjwa tupu yamekaa mwe kwa mwili wako. Unajigama. Salamu tu unaanza kwa eh si nini? Bwana na vipi wewe? Yaani hili kifaa labda mkipewa hata kiuzuri, labda kiuzuri. Bwana. Ungekuaje? Nasikia harufu juu japiga mswaki. Ah, hayo maneno yako wewe, lakini mimi sijapiga mswaki. Tena mimi sijapiga mimi. Nimepigishwa mswaki. Ungekuwa unanuka unanuka domo saa hizi. Unajua ndio vipi nyenye kama nyewe wale mavu. Yaani kwa nini ni bwana wewe tu? Na mkasubu anza kujikanda maki hivyo mifupa itakavyoniumiza mwili wangu. Unajua watu kama watu wenye miili kama nyie. Wataka vitu watu lolmodo kama sisi. Hata na kushangaa mwanamke gani au na mbele wala nyuma. Yaani usikute mwenyewe unatembea na maradhi. Unaacha nyama wewe. Ni hapo usikute una kisukari, una nini, una ukimwi, magonjwa yote yako. Sasa haya baba mimi nikupeleke wapi laba wewe? Nyie wale mavu nyie. Au uji kama wewe mlemavu jisulivu uji kama wewe mlemavu. Yaani bado na mapungufu tena mapungufu makubwa tu. Mlemavu walingi wewe dada wewe nikwambie. Nakwambia ukweli. Yaani unajiona mzuri. Hivi umefahamu yangu punch bag? Yaani wewe mwili wako hata kupiga ngumi fresh tu. Kidogo. Sio ngwambie dada yangu wewe. Usivimbe, afu unajua unaongea na nani. Kwa una vimbe. Unajiona mzuri. Kwani uzuri? Yaani wewe ukisema kwa nini wa uzuri? Watu kutoka pale wazuri. Hata kwenye moja namba 1 na namba 10 na namba ngapi uchukui wewe? Kwa usipende yani ile oh unadharau. Yaani wewe kama mlemavu ni mlemavu, afu msije kuona mlemavu ambaye mwenye nini? Mwenye dharau. Nye Kongo dini, nye Kongo nye. Yeni hapa nimepamia. Basi tuwa Kongo. Samani, nenda na yako. Unaringa mtonyana, auna chochote cha kuringa. Shepu hata yeleweki teke. Chepu ina marimpozi.